Zibate se usai na mnyanyi we yaja wae kabla za story chi. Music from your little blue eyes. Simanyo chage na masu nukuli izo mziki okuveri chali uo oligu anaga mutabani uo. Come on. Soko nkubile mtu ulire, lekanawi. Na teka ke ruda. Na kasako. Mtu sebo yali akoze original composition. Ayimbanga baniga. Tune ya uliriza. Engoma zakuba. Kubanga ya jekole ya mkasudio kawe manju. Aluo na waka feeling asewa hakaimba basoja. Unu ya ita chikiriza. Hezo biti mkanda wangi. Ukaka soyo mwana mweru. Kitufu mweru. Baka isa miss you. Boy, that's some flavor. Umana teba ina flavor mkanda wangi. Ulia kiriza bambi. Katonda watu. Lodi ya uli ya bambi ya kamisi. Nga kumanga ya kuwa maka fana ya kama nyewe kabela nga kafiri ngo muziki. Unu ya gamba kweli. Nah, he leaves his partners. Kati ya leka wo instrument yeyo. Does he not? Soboroge zako kuba mkono inaguo inamu. What's going on? Chie chikina masoke sukuwe mtukuwe munga kasa. Oh, it's like that? Soko guwa masoka. Nibate kawo bato. You know she go. My pressure. Woba nono trasanja. Little extra bit of soul. You know how we. Ona ulira. Off the wall. On the floor. Awana wana wavayo. River Jordan. Kwe. Mornings till we get about this sand track. Bato. Terminate again. On an adrenaline high. Rodi asili se. Die. Cross the line. Bullets fly. Am ulira. Guns smoking like sunspot. Ayaya. My band of brothers lighting it up. Keeping it hot. Hoorah. Mpulide. Hoorah. Come on. Ndagako. Kakana. Thank you. It's the little things I miss. Rodi na ayua. At home of my son, I'm shivering the mic post. For Aringa Eminem. For come with the smell of my. We both knows. Katona watu. Spitting, he's hitting the right notes. You're always sitting there hearing that you would be swearing they couldn't be white folks. Wait. The mic post. All that I have to grasp for rappers and rifles. I will go with the fight goes. As long as I'm rapping my brother disciples. Where the light goes. Mama nyawu. That's my son. And I welcome the day to lay down my gun. And into my arms he will run. Yesu Christo. As I miss you. Banu bagamba kweli. Wabula bambi akasi aketo rode. Wego? No, you listen to me. Musoke mumpulize banange. Kenda amasimu gata nikukubibwa. Understand? Kubanga sete zali zibanjibwa zali nyingi mukaseera ako. Why are you doing? Ndaku sete zikwatagane byennyumba. Bali babanja sete nyingi okamala. I have to go now. Yaruka isanga mutabani waze kya baso kajja kesimu. Mom. Ati mama. Kiye kigena masoko mbulire.